atano. Sasa ba mzee uga hakuna, iko wapi? Hata sijashipa na iko kwa tu. Na tuani zavi? Wana zivive. Ukura na ushibi. Hata ku mtu anakula chakula kidogo anashiba. Hiyo ni weakness. Kidogo anashiba, hiyo ni weakness. Kidogo tu tujiko fulani na ni mzee na anaenda kazi ngumu. Ati amekula tujiko tutano na tuwa mchele, ati na ameshiba. Tunaona anakuwa pole pole. Hiyo yote ni weakness. Na unapoiona, jawabu ni mao. Bwana Yesu ziviwe. Jawabu ni maobi. Jawabu ni kuitana biguni. Nimesema hivi, nisisikie watu wamekosania udhaifu. Nisisikie watu wamekosania weakness. Hallelujah. Amen. Mudhuri wako wale. Utuko wangoro takafiu. Najua kuna utu ngoro takapisa. Na amelala, wana shughuli na wewe. By the way, you want to marry a mudom water, you may panuka, mopes, and Napanya teacher. I'm a conopono. You're the weakness. You never come up here. I can't a curan and Milomo is coming. I join a mapuka. Hallelujah. We, unajua kuna watu wengine wanasemaga mamu, mamu we, huku nimeolewa. Nana umuse. Sasa hiyo ni harusi walifanya. Mbele ya umma. Unaona umuse ambaye alinioa na tuko na miezi 4. Nimeshindwa nifanye nini? Ndio sasa nimefanya kazi ya kuanika godoro. Na nikaka godoro mamu. Nini shida? Hii miaka kona. Mamu. Kai mamu niko kwira, mamu niko kwapia kweli. Ba niko kwira mamu. Itakuambia kweli na iko sasa hiyo anafugiria tu kusema bwana yangu anakojoa kwa vitanda. Ikiwa ni hivyo, ingia kwa mago. Ingia kwa magoti. Wanaweza ziviwe. Amen. Ingia kwa magoti muombe usimuanike. Haleluya. Amen. Asianikwe. Bwana ziviwe. Amen. Na Mungu zitazidi kuonekana. Na nguvu zake zitafanya kazi. Usiye niba kama kuna kitu anashika. Lakini usiye kuna kitu anashika wewe. Usimchekere kutu sababu ya weakness, usimchekere. Haleluya. Mupende, muobe, mamu kutasili kuoneka. Kuoneka. Na kuna mtu uneza mkujua, kabisa haogagi. Kuna venye unamujua, hata uneza kuwa na bwana kama mama na haogi. Yani unaweza kuwa na bwana ukimperekea maji babu anaenda na mwaga. Dunia iko hivyo. Yani ameenda kwa babu. Aka pasi ya pasi ya pasi ya maji hivi. Na akakuja nyumbani strongly. Na hajaoga. Ama ameoga tu maji na akafanya hivyo. Yeni, mimi siogaki. Na soa wazee unasikiaga mzee anaweza kuwa akitumia tu vitu vingine. Kuna vitu vingine tunatumia kwa mpaka mtu anajikosa mwenyewe. Na unakuta haogi, haogi. Na hata guo ndio unafasi kubadilisha. Ingia kwa maobi hiyo ni weakness, hiyo behara. Yaraka na ukidiru nayo. Ema Mungu sitaonekana. Amen. Na nguvu ya Mungu sitaonekana. Weakness ni baya na inakuaga lazima uwe muombaji. Haleluya. Amen. Na iko manyumbani, iko kanisani, unaweza kuta mtu akona weakness. Haleluya. Pray for that person. After kumuombea hapo ndipo baraka zako zitatoka. Unaona ukiombea mtu alikuwa na nguo fupi fupi mpaka aanze kuvaa nguo refu refu. Ile inahitajika nguo decent. Kuna baraka lazima Mungu atakumwagilia. Mnanielewa vizuri? Haleluya. Kuna mama mwingine unaweza kuwa naye proti ile maugali kibaki ya sufuria mama hiyo maugali mama koroma baki mpaka ile makatakata ya sukuma na maboga. Yaani usiku na time kwako vizuri. Pengine proti ni zile ziko na njia katikati. Wewe uko pande na pande. Yaani ana time tu. Anajua mama fulani atanijua. Wewe ukitoka kwako unakuta hapo tu ndipo ameona vizuri ya mwage. Na ni ya ugali, ni ya masukuma, na materere, na hoteva, na nyanya. Na kweli umemuona. Na hata ukimuliza hakatai, watu wengi upelekana kwa serikali. Unaripotiwa na Mungu wako na hivi weakness. Pray for this pa. Muwape tu, utampeleka kwa serikali, na ataenda pigwe faini. Pepo imeondoka? Kuna mwingine anaweza kuta umevua guo kurudhirai, kwa kurudhirai. Guo nyingi hata za white. Akata tu kapa pale mwisho wa kitaka.
Guapu. Eh. Ata unaweza mkuta akwambie, unaweza fanya nini mama fulani na amekaa hivyo? Sasa hapo ndipo unasikia kwa wewe unasema hata ya mwili pigano na mwili. Unasikia amesema, "Ah, tukuru ame veredisi amenyali." Ninguru taigongona ni amehia nini? Sia pedi kijua. Na wanapigana wanangona hadi nywele. Bwana zivive. Na wanaume wanajua mama anapenda kumana. Nasema hivi sababu na huko mnakaaga kila mahali kuna weakness nyi. Unaweza kuta katoto kande hivi hali katoto kadogo. Na ni katoto kadogo kama akavu hapa. Kama epupuka kwa mlango. Na walikuwa anacheza na katoto kako. Na utakuta mtu mwingine sababu ni waroho sana. Sinaona wenye unaliko, sinaona sasa si umemizu, manipa kujeni, si mumeona, ametuma mtoto olete ucha? Uchawi! Eh, ni pupu ya mtoto, na iko hapo, na nikweli ni wangu amepupu, amechezeteza hapo, wakapupua kuwa na kinyasa vizuri. Nyesa wangu nasema kwa Kristiano, katoto kako kokote kale kakae na kinyasa. Niko kipupuka pupulie mkipo kinyasa, uwe nevue, hata hizi kuna marikaneza pupu kwa niba hapo, na muna anakutafutaka usikia mezema gai! Manipa kujeni. Hata Mungu alikuwa amenionyesha kwa ndoto. Kwa ukiwa kumepupuliwa na mchawi. Imagine mama fulani aliona hata kuja yeye. Amesema atume mto. Leo mama anakutukana. Na mtu mwema wa Mungu kutukana unafaa kuwa unatukana ukielekea kwako. Si unatukana unachemuka hadi unasema, "Oh! Tuliokoka tukajikika kuja." Nini? Eh. Tudiano kile tu gekega. Ije na jaki nyara vile. Ni mko ni mwa mena kumbana. Ona jaki nyara mbuja ni mukinyere. Eh. Nga ni kwa rana ni tego bora. Eule. Bwana sibiwe. Hii mambo iko. Iko kila mahali na inaitwa weakness. Maudhai. Na Yesu akatupea Mathayo 10:1. Akatupea nguvu uwezo na mamlaka ya kudumu na hii mambo. Kwa hivyo spiritual lazima uwe strong. Na usiwe mtu wa kujikwa haraka. Haraka na mambo. Kande mwono awete gui. Mpinyanie na mwono wa doku uwa. Akwe, aweteo ya amana. Uwe kata kabeza. Watu wekini wanakaa ubwa. Hii. Iwa kuli kwa gaizu na uwe bila kikoso hini. Okay, unajua maudhaifu yei zuia mtu wa okay, na luga. Awe zuia. Haiwezi zuia. Mtu ongea na lugha haiwezi zuia. Haiwezi zuia. Unajua Mungu hutumia mpaka wanyama kuongea. Haiwezi zuia Mungu akutumie. Hapana. Shida ni udhaifu. Eh, sasa utaenda ukisema hiyo kanisa ukiwa wewe kama sio strong, ujiopeaki na siwako na mambo utaenda ukisema hiyo kanisa haina upendo. Hiyo. Na nimesema Mungu ani kuongea huko. Huyo fulani akiwa. Hebu niwaulize Kenya hii yetu si tuko na wakovu? Hakuna mikora. Wanataka iende wapi watu? Si tunaongea mikora ibadilike. Waisi wabadilike. Wenye utukanana wabadilike. Watabadilikia wapi isipokuwa church? Ukiona mtu amekutukana church na hapo kwa kona fulani, jikoni, wea wea wea, amekwambia wewe ni uishie kanivena mimi watu ikarani. Hiyo kanisa. Ikaza itakuwa kubwa na mapo inakujaga ndani. Kabla mtu awe deliver na Mungu amguse ambadilishe. Unaweza sikia mtu amesema, "Eh, kadri ya jeu yetu kiribendo, ona ngiri murume." Nimetukanwa. Huyo mtu amekutukania chaji amefanya vizuri. Amekuonyesha kama ameitana mbwa, amebaki na mbwa singine 25 ndani yake. Eta ni mwenyeo ya ruga. Ameitana mbwa moja ndio imeruka. Sasa diru na hiyo huu. Diru naye. Na usimuongeleze, wewe ujue tu amekutukana. Amekuita shidwe, amekuita nini, hakutaki mema kwa kanisa. We opea yeye, opea yeye, opea yeye, opea yeye. Na usichoke, we sasa wacha maobi yako mingi ya kufuga, fuga sababu yake. Na utazidi kuona baraka za Jeho? Unajua alitutukana. Unajua atukua kicha na alichukulia mwiko juu. Nilipomwambia aki nimeweniko na jaa, nipe chapo moja, alikuwa amepika kama 10. Aniambia jika, kojia hive. Kwa hiyo hii? Ayo kutajika, kwa hiyo jika sija acha kutoka ndani yake.
Sasa ni ujue pale likukesha nani ya mao? Umuwapea ukiambia Mungu, Jehova, nilisikia. Na kama nilisikia, si hata Mungu ulisikia. Mama fulani, usimwambie watu ulisikia, ati mumbe pale mkuu watatu ati. Akina fulani. Sama zikafesa, Eroda. Mimi nataka tushikane. Tushikane. Tuwape fulani. Kwa hiyo sasa hata unawaelezea nini alikufanya. Ni wewe ume, wewe ndio umeona shida sio naipa. Sio huyo mwingine. Ni wewe umeona shida. Ni wewe umeona weakness. Ndio nayo hara. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ndio nayo hara. Na ndio nayo namba. Ukiwa umenyamaza. Nataka ku mimi na wafungua njia zenye zinaleteanaga bara. Na kuvumilia na unavumilia. Hata kwingine sio tu kuvumilia inaitwa wrong suffering. Wrong. Wrong ni kusema umeopea mtu. Yaani nasikia umemuombea, yaani umeomba, lakini unasikia bado unahitaji kuomba. Unamuombea, unamuombea. Wakati huo unaanza kusikia akisema, "Hey, kitabu ilikuwa nawasha na roho na kukasirika, lakini siku hii nasikia tu umwebezi. Nikusi niko kai nyoke, siku hii Mungu amenibadilisha." Si unajua maombi yanafanya kazi? Bwana asifiwe. Lakini imeombewa siri? Bwana asifiwe. Kiswahili hiyo uende usome hiyo James ama ya Kombo 5:13. Unapopata shida, unapoona shida mahali, mwenzako unapomuona akiwa na shida, just pray. Hallelujah. Amen. Na ukiona mazuri shukuru Mwenyezi Mungu. Yapo Mathayo 10:1 inaongea mambo ya mapepo, wachafu, maudhaifu na magonjwa. Yote Mungu akakupeana nguvu na uwe. Amen. Power and over. Na alipoipea na mkua na ligine, it is us to use that. Hallelujah. Amen. Na tunapojua hivyo sikuna kuwa kuzuri. Amen. Na siku, hata ukiona mtu kwa barabara na guopaya, siwache kumusekenya sana. Kwa na guopaya imepika hapa skirt, ameenda kisito na baika. Sikuzi wanavaa baika, kuna mtu wanavaa baika. Kuka naonyesa huu puliko kote. Haka kafi tuko yote. Wanaote kusinde ukimuogea, angalia. Mimi kama nisiwezi ogea sana. Naogea ka spiritual ikikamea hiyo maro. Sikimea hiyo watu. Ukisia mali nimesema pepo shidwe, sikemei mtu. Na kemei yoro? Yoro, ukisika yu mtu muobe, na uobe wasiana wetu, uobe nini, uobe vijana wetu nini yu mambo yote. Kama mimi nimekuwa nikiombea wengine, wenye wanafanga guo zimeraruka magoti, huku, huku, zimeraruka raruka. Is a weakness, muobe, na atabadilika. Kosa kumuobe uoge, oge, Mungu hata kutuma uoge, hapana. Mungu alisema tusikuwe watu wa kuogea saa, tuwe watu wa obaji. Kwa watu ambao wanaenda vikundi. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Haya, uliza yoni kama kuna kitu umesikia. Muulize kuna kitu umesikia wewe. Naomba muulize na muulize na yuko tayari wewe unasikia kama kuna kibado iko mbele yako. Utile bodu kwege tio huo lipo na anakuegia. Kuna kuna mtu ambaye fanya wewe usagae. Hiyo mambo yote kama mkristiano zibuke tena, you have the power and authority, deal with that. And after all, there is a lot of blessings from the Lord. Hallelujah. Amen. Tusimame juu tuombe na utabarikiwa. Amen. Hata kuna mama mwingine ama mtu mnaweza turafero naye kwa gari, ako na 1,500 kwa kibeti yake. Lakini safari mlikuwa mnaenda inalipwa 2020 ama baoba. Sa baoba wa manate. Amepea na 1,000 na akasema itolewe yake peke yake. Na mko wa 5. Bado anasema sababu ameokoka toa zote. Anasema yako peke yake. Unaona ako na udhaifu. Yona akona shida yako peana. Wana Yesu asifiwe. Mtana mtu kama huyu simuibisi ateke. Ngani ana fulani ni kitu bure. Why? Nasipea mtu kitu. Ona mtu dagiura na mtu tayari mtu ambaye hajazaliwa kunua siku hizi. Mpaka awapewe udhaifu odo. Alafu kuna mtu anaonaga akitumia hiyo 100 ameisha. Amesota amei. Dige utia siwezi kusikia wewe. Ai. Iko hapo na iko hapo. Ah, bali mshinde na yena. Inaitwa udhai? Udhaifu huo unapoombewa mambo yanabadilika. Inua mkono juu tuombe na utabarikiwa. Jehova, tunasema ni asante sababu wewe ni Mungu. Wewe ni Mungu mwema na hakuna kama wewe. Watu wako ni wema na wazuri. Na wamesikia mapenzi yako ilivyo Jehova. Ndani dunia tu kuna maudhaifu. Kuna mambo tunaonanga ndani ya watu na kuna mambo tunashuhudianga hata si ndani yetu kuna mambo watu wanaonanga ndani yetu Jehova. Maudhaifu ni mengi mwokozi. Weakness ni nyingi Jehova. Na mapepo ni mengi pia na magonjwa. Na ni wewe unahesabu kufanya iweze kuondokea watu. Bariki hawa tunawainue na watende mambo ya Jehova. Nimetakasa kibali ama ninakuruhusu. In the name of Jesus,
we pray and we believe. Amen. Tumbarikiwe sana. Amen. Tumtendee mambo mema. Amen.